Jamani, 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 nawahamasisha tena na tena, watazamaji wapenzi wa basketball, mje muone vipaji. Leo ilikuwa ni semifinal kabambe, Azania na Jitegemee. Jitegemee ni noma, bado wanakirusha. Hata kwanza pija kesho finali ni nani na nani wanakuja. Kuanzia kesho saa 6 Oscar May, John Bosco. Please, naomba msikose. Si wanaume tu, hata watoto wa kike wapo vizuri. Juhudi, I say, wanakumbusha mbali sana. Mimi si mnasikia saa ngapi? Saa 4 tu hapo niko hapo. Karibu wote. Mimi naitwa Fatma Saidi Asada, ni kiongozi wa basketball Dar es Salaam.